Unafanya nini hapa? Unapeta mchele hapa. Ashindwe! Unapeta mchele au unadanganya ndege? Bana peta. Tafuta yule ndege si ana hela yule. Tafuta hela wewe mwanangu. Acha masiala. Unadanganya ndege kaka? Wapi kwa napeta tu mchele. Ulikuwa unapeta mchele wapi ndege huyo hapo tunamuona kabisa kaka. Ndo maisha kaka. Yaani nakosa hela hadi unakuja kudanganya ndege. Ndege mwenyewe unaona amekatalia hela kwa sababu anajua ni muhimu kuliko mchele. Utafutaji tu kaka. Ndio natafuta kupitia hivi. Yaani unasikia? Hauwezi kupata hela bila kuweka hela kwenye maisha haya. Wao mimi nakwambia hata siku hii moja. Wewe ufikiri kwamba mkulima anaweka mbegu chini ili yote mbegu ije apate mazao. Kweli. Huwezi kupata hela bila kuweka hela. Sisi tunaweka hela bwana. Ndio. Sisi tuna beti na tunapata hela. Kwa hiyo unatakiwa usiwe muoga. Weka hela upate hela. Hivyo tu. Beti ni haramu kaka. Ni haramu wapi? Kama ni haramu haina shida. Ngoja mimi niende nikaenjoy kuna mchumba. Na hela ya kubeti brother. Sinapata yule bonge yule. Ndio nampata. Ya huyo mimi naenda kuenjoy huku. Uendelea kubembeleza hiyo ndege ikushushie hizo dola upate hela. Haina shida. Sawa DS kaka. Haina no. Poa. Nisamehe masusi njuu, ni jina gani kwangu, siwezi kukuchiti na kuona tu. Kama saa upo fresh. Unaona umetulia? Man. Umechili tu sio? Ni hapa napumzika kidogo yenyewe. Aisee, na hilo joto lenyewe. Mwanangu acha sio poa mwanangu. Vipi huko yenyewe? Shwari tu mwanangu. Nielekeze. Oji tu mwanangu. Vipi Ozu yuko wapi? Yuzo wani nimemwacha huko nyewe ana machule kinyama, yani amekasirika, yani amenifukuza hapa, nimeamua nije kuchili hapo. Yani huko kwa juu mwanangu hata jamaa amekasirishwa na nini. Mimi nimemuuliza tu kuhusu mkeka yenyewe hapo amerise kinyama. Kwa nimemwacha kule yenyewe. Kwani kuna shida gani? Sielewi mwanangu, labda ukutendo kaongea naye yenyewe. Kama unaweza ukasikiliza fresh hiyo twende kaongea naye. Aisee, hebu twende. Hamna noma, twende. Kula. Uje kwako sikuleto mapenzi. Kwako nilikuja kutafuta suluhu ya usaliti. Kwa sikuwa na mapenzi yote kuhusu wewe. Ilikuwa ni suluhu ya usaliti tu basi. Kwa kuna noma tena wale. Mwanangu niambie nikulete kwa Yuzo. Wewe ni ndugu yangu sana. Rafiki yangu. Najua sijani. Hebu toka huko ulipo. Upo? Mrudie Mwenyezi Mungu. Kaka, vitabu vya dini vimekataza mambo tunayoyafanya. Mambo ya kidunia. Haya, hebu fikiria. Una watoto wangapi sasa? Umewapa wanawake wangapi mimba sasa? Utawaoa wote. Na bado tena umeendelea tu kuwa mtu wa wanawake. Lakini bado Mungu amezidi kukupa uhai wa wewe kuweza kuishi. Unafikiri akiamua kuchukua na shingo? Anaweza. Sasa nini? Sema kaka, unasikia? Nitabadilika, of course hivyo vitu ambavyo umeniambia
ni kweli navifanya, ila kwa sababu umenipa ushauri wewe kama rafiki yangu, kama ndugu yangu, nimeamua kubadilika na nitabadilika na kuahidi kuanzia wiki ijayo nitakuwepo tena misa ya kwanza kabisa ile ya saa 12 ili niwahi kwenda kwenye mambo yangu. Basi sawa kaka, mimi ngoja niendelee. Twende cha dini sasa. Unaenda kipindi cha dini? Ndio ndugu yangu. Kwani leo kuna shughuli gani kanisani? Ni kuongea tu mambo ya Mungu. Napenda kukaa sehemu yani na najisikia amani sana nikiwa sehemu. Sema unaimba kwa vizuri sana. Hongera sana, umebarikiwa voko. Karibu na wewe kijana. Usiwaze, mimi nakuja muda sio mrefu tuungane kwenye kwaya. Jojo. Nani? Masu hapa. Masu. Mambo. Safi. Karibu. Asante. Jojo nimekuta. Jojo. Hayupo, kwani ulikuwa na shida gani? Kwani hujui tena? Sijui kuhusu nini tena Masu. Hajui kuhusu mimi na Jojo kuna nini? Ndio niambie, sijui. Jojo ni mzazi mwenzangu yule. Ana mimba yake. Wewe unacheka? Kwamba nimesikia vibaya au? Ni mzazi mwenzangu. Kivipi? Nimesema na ujauzito wangu. Sikia nikwambie Masu. Hivi unajua kwamba nikwambie hichi kitu, lakini yani naomba kiwe kati yangu mimi na wewe basi. Sijui tunaelewana? Mamire kitu. Okay. Kama ulikuwa hujui, naomba nikwambie sasa kwa taarifa yako, ile mimba sio ya kwako. Mimba sio ya kwako, hujasikia au? Kivipi yani? Jojo ana mbaba wake mwingine aliamua tu kukusakizia wewe ili aweze kuepukana na usaliti. Kwa hiyo ile mimba sio ya kwako. Upo? Sasa kwa taarifa yako, hizi taarifa nilizokuambia hapa naomba zishie hapa na uzibebele kichwani kwako, zikae kichwani kwako. Tunaelewana? Kivipi yani kivipi Jojo na kwa? Wewe baba wewe, mimi ndio nishafikisha ujumbe, fanya uende. Ile mimba sio ya kwako. Utajua mwenyewe kama utaendelea kupendana naye au mtaachana. Bye. Jojo hayupo. Yuzu huyo hapa mwanangu. Niaje mshikaji? Hodi. Hapa jamaa mwanangu. Mwanangu Yuzu vipi? Kama. Mwanangu najua nimetoka hapo umekafika kinyani. Kwa ila kuna msela hapa kaniambia nilete kwako. Mbona kama vile una mauchungu? Yaani mimi hapa mwanangu, mimi kuamini dem siwezi tena. Huwezi amini, reason nilimpenda, nilimpa kila kitu. Yaani sasa hivi yani tuseme ni kama yani nilimpiga tura teke. Sasa hivi anabaluza vibaya mno. Mwanangu, kumbe hao ndio ulikuwa nayo mwanangu. Kwa maana siku nilikuwa nakuuliza ueleweki chali wangu. Wewe unasema ndugu yangu tunaweza kukusaidia. Sasa cheki ulipofikia. Umefika mbali ndugu yangu. Ungesema bro. Ila nilikwambia toka mwanzoni. Nilikwambia kabisa kwamba anatoka na Masu. Hilo nilifanyia kazi
na nilimuuliza kabisa, unamjua Masu? Alinikatalia katu, ila ndio hivyo tu. Mimi tena sitaki mwanamke wa kunipa mawazo kwenye maisha yangu, mimi mwenyewe ananichosha. Sema nini mwanangu? Wewe Chali mimi namfahamu ati. Wewe Chali mimi namfahamu tena. Kila siku nakutana naye tu, hata wewe mwenyewe unamfahamu. Yaani ikiwezekana mwanangu tumtafute huyu jamaa mbaya mbovu tuweze kumkata ngebe. Imagine nikimshika Masu kwenye mikono yangu hivi. Yaani wewe Chali mwenyewe ashanizingua kinyama, lakini tumweke kitu yani kitu kibaya, yani tumfanye kitu kibaya yani. Yaani ikiwezekana ndugu yangu. Yaani wewe usikasirike, unasema mwanangu mwenyewe. Sikia mwanangu. Mimi nimemuona kabisa. Nimemuona na macho haya mawili. Nikawapiga picha. Ngoja nikuoneshe. Nimewapiga picha pale, nimeona wanaongea. Nasikia tu oh, don't worry out. Umeona? Oh shit. Umeona? Nilisema, usiona sasa. Unaona sasa. Ila mwanangu usiwaze mwanangu. Yaani wewe tulia, tutakuja tumkate huyu jamaa. Yaani wewe tulia mwanangu. Huyu Chali mwenyewe alichonifanyia. Tulia tu. Tutakuja tumuoneshe kitu ambacho hajawahi kuona. Chunga mwanangu, tusije tukabadilishana makoloni hapa. Ngoja tubadilishane majumba ya serikali. Hamna bana. Huyu jamaa lazima tuishi naye. Lazima tuishi naye. Hawezi akawa anatufanyia hivyo asi. Yaani mimi hapo tena toka Chali yangu asi tena anafanya hivyo asi. Masu nikimdaka. Sawa, mniache. Atakuja apende tu yeye mwenyewe aseme kwamba niache kaka, naombeni muondoke tu, mniache, sipo sawa. Tulia tu, tukiacha wenyewe hapo itakuwa ni mambo mbaya. Naombeni mniache, sipo sawa. Chali tulia, utakuja ufanye kitu kibaya ambao nimesemaje? Naombeni mniache, sipo sawa. Au mnataka nibadilike hapa? Mnanijua mimi. Naombeni mniache. Wewe Chali wewe una mambo. Kwa mtulivu. Sawa, hebu ondokeni mniache. Ondokeni mniache. Babu wewe tumwache tu asi. Babu ondoka. Haya, tunakuacha mwanangu, sikusi kuacha. Basi hamna noma. Sawa. Basi hamna shida. Ndio gombana. Basi tumekuacha ndugu. Nisamehe Masu, simjui. Mbona hujarekodi sasa? Nimerekodi. Hata umerekodi nini hapa? Yuko hapa. Utani wewe. Sielewi hata mimi. Turekodi huko. Maana mimi nilikuwa na rekodi, sielewi si imeenda wapi. Naomba turekodi huko, samahani. Kabisa nitafute cameraman mwingine. Samahani. Mimi najitosheleza. Kama turekodi. Turekodi ya mwisho. Simaweza kushuti, lakini nilikuwa na maongezi kidogo na wewe. Inaweza kuwa labda uko na haraka au na issue ambayo nataka kuenda kuifanya, ila nilikuwa naomba unipe muda kidogo tuweze kuongea na wewe. Sawa. Please. Unajua wewe ni mwanamke by nature. Ndio, najua. Unajua? Ni mwanamke ambaye umepewa kila kitu na hautaki kuharibu kila kitu. Ni wanawake wengi sana ambao wanasuka, lakini wamepewa nywele in nature, ila wewe hausuki na umepewa nywele in nature. Hongera sana. Asante. Lakini pia listen, umepewa color in nature.
rangi yako huhitaji kuharibu. Wewe ni mwanamke ambaye kila mwanaume anatamani kuwa na wewe, na ni mwanamke wa ndoto za kila mwanaume hapa. Sidhani kama kuna mwanaume ambaye anaweza akahitaji mwanamke akasema wewe hakuhitaji. Asante. Inaweza kuwa ukajiuliza ukabaki na maswali mengi sana kuhusiana na hii kitu ambacho nilikuongea juu yako, ila Lizo, wewe ni zaidi ya zawadi kwangu. Nakuelewa. Lakini nilikuwa naomba nisikucheleweshe sana muda. Unaweza kaondoka tukaishi hapa. Haya, asante.